Habari, karibu NTV, na leo tutaweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza bootable device, bootable USB drive. Vitu vifuatavyo ni vitu ambavyo vinahitajika ili kuweza kutengeneza bootable USB drive yako. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na flash ambayo ni 8GB ili kuweza kupata access ya kuweza kutengeneza hiyo bootable drive yako. Na suggest ni bora kutumia USB drive ambazo ni original, especially mara nyingi huwa ni SanDisk, ili siweze kukuletea shida hapo baadaye. Kwa hiyo kisha kuwa na flash yako ambayo ni empty yenye uwezo wa 8GB, unatakiwa uwe na file lako ama image yako ya Windows husika, kama ni Windows 7, Windows 10, Windows 8 pamoja na Windows 7, Windows 8 na Windows 10. Windows XP siku hizi hazitumiki sana. So therefore ukishakuwa na image yako ya Windows, unatakiwa uwe na software yako ya PowerISO ambayo utakuwa umeinstall kwenye PC yako. PowerISO ni miongoni mwa software ambazo zinatumika kutengeneza bootable devices, na zipo zingine kama Yumi na kadhalika, lakini kwa PowerISO flash yako inatakiwa iwe empty na iwe na uwezo wa kuanzia 8GB na kuendelea, ili isiweze kusumbua kwa window ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo vitu vitatu ambayo ni USB yako 8GB, uwe na image yako ambayo sisi tunayo hapa, tutatumia Windows 7, alafu uwe na PowerISO ambayo umeinstall kwenye PC yako, then unachomeka flash yako, alafu unaifungua PowerISO yako kama hivyo. Ukishaifungua PowerISO, unakuja una select upande wa juu kabisa hapa top, una select tools, then unaenda kwenye create bootable drive. Ukisha select moja kwa moja una select tools, then create, unabonyeza okay, unabonyeza yes, then itafunguka tena ikulete kwenye menu ambayo inahusika. Utaselect hapa sehemu ya kwanza, image yako iko katika sehemu gani. Image yetu sisi tumeweka katika desktop, then tumeweka katika file ambayo ni hapa la window. Utaiselect, then utabonyeza open. Ukibonyeza open, utakuwa umeweza kuichukua image yako na kuileta huku. Baada ya hapo, unakuja sehemu ya pili ambayo ni ku select destination. Unataka uiweke wapi hiyo image yako? Sisi tunataka tuiweke katika flash yetu ambayo ni hii hapa, lakini kama zipo zaidi ya 5, unatakiwa ujue storage hiyo flash yako pamoja na ukubwa na jina jinsi ilivyo. Flash yangu mimi ni hii hapa, tumesha select, then unakuja unaanza kubonyeza start. Itakuask hapo, na press okay, then utaanza moja kwa moja kutengeneza USB drive yako kuwa bootable kwa ajili ya kupiga window kwenye PC yoyote ile. Kwa hiyo itaanza hapa kuhesabu mpaka ifike 100, then itakuwa imemaliza. Utabonyeza okay, utatoa USB yako kwa ajili ya matumizi. Lakini huu mstari pia unaona kadri inavyozidi kusoma huku juu 1, huku chini inazidi kusoma pia, inasogea mpaka until ifike mwisho huku. Kwa hivyo nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata maujuzi haya kutoka NTV. Sina la ziada hadi kipindi kijacho. Asante na kwaheri.